Na mtazamaji, tukisonga mbele, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema yuko tayari kuondoka mamlakani siku chache baada ya hoja ya kung’atuliwa kwake mamlakani kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Michael Ogada. Kwenye ukurasa wa Twitter, Sonko amesema hatakubali kuhujumiwa kupitia njama ya kumng’atua mamlakani kwa lengo la kumshurutisha kutia saini ya kutoa pesa kwa shirika la huduma kwa jiji la Nairobi ambalo ameliteja kwa shirika haramu. Siku mbili baada ya ilani ya hoja kumng’atua mamlakani gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi, Sonko amewajibu wanachama wa bunge hilo. Kwenye ukurasa wa Twitter, gavana huyo ameipuzilia mbali hoja kumng’atua mamlakani akisema haitakuwa na athari yoyote na kusema yuko tayari kuondoka mamlakani. Sonko amesema jaribio la kumuondoa mamlakani ni sehemu ya njama ya kumshawishi kutia saini ya kutoa pesa kutoka kwa hazina ya kaunti ya Nairobi ili kufadhili shirika la huduma kwa eneo la jiji la Nairobi ambalo amedai kuwa ni shirika haramu. Mr. Speaker, sir. Mnamo Alhamisi, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti hiyo Michael Ogada, ambaye ndiye aliwasilisha hoja hiyo, amesema hoja hiyo inaungwa mkono na wanachama 86 kati ya wanachama wote 122 wa bunge la kaunti hiyo, ambayo ni zaidi ya idadi inayohitajika ili kupitisha hoja hiyo. Aidha, masaibu ya Sonko yanatokana na hatua yake ya kukataa kutia saini mswada wa matumizi ya pesa za kaunti ambao ulitengea shirika la huduma kwa jiji la Nairobi shilingi bilioni 37.2, hali ambayo inatishia kulemaza shughuli za shirika hilo.